Cecilia, Cecilia, Cecilia. Wewe umemkataa, si ndio? Yeah. Wacha tuongee na chef. Yes, talk mama. To me. Uh-huh. Anakaa vizuri. Mm. Unaweza toa hiyo jacket please? Huh? Dog go to. I think you are a Turn around. Frisha. Eh, yeah, anaka. Uh-huh. Anaka vizuri, nimependa. Uh-huh. Anaka vizuri, nimependa confidence yake. But niko na buds, dear chef. Edge. Unaka vizuri. You really look nice. Umesema uko 22. Guys, definitely, angekuwa at least ata 29, ninge tungeenda. Tuendele kupika kwa hii inchi, sindio? Mm. But the fact that ako 22, naka sistake mkubwa. Yeah, you know, actually, yeah. But bro, check it. Hey.